Wild West TV. Hujambo na uhari gani mtazamaji wa West TV unatufuatilia popote pale ulipo. Nipo hapa kukujuza uchambuzi wa Digala. Huyu ni Shafii Dauda kutoka Clouds Media Group juu ya sakata la Simba Sports Club kugomea mechi, yani sakata la Simba, Yanga na TFF, mechi ya Kariakoo Derby. Kabla hatujapata uchambuzi wa Digala, yani Shafii Dauda, nipate kukujuza tu kwa kifupi sakata lenyewe lipoje, yani sakata la mpaka Simba kugomea mechi. Unaambiwa usiku wa kuamkia siku ya mechi, Simba Sports walienda katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, na hiyo ni kanuni ipo kwa taratibu na sheria wa mpira wa Tanzania. Lakini Simba Sports walipofika pale, mabouncer wa Young African pamoja na meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa waliwazuia Simba wasiingie uwanjani kufanya mazoezi kwa madai ya kwamba hawajatoa taarifa kwa kiongozi yoyote wa uwanja au kwa timu pinzani ambao wanakwenda kucheza nao katika dimba la Mkapa. Hiyo basi mabouncer pamoja na meneja wa uwanja wakawazuia Simba kufanya mazoezi. Mwisho wa siku Simba wakafanya mawasiliano na uongozi pamoja na watu wanaohusika katika mechi hiyo, ikiwemo kamishna wa mchezo. Mwisho wa siku kamishna akafika uwanjani na kuruhusu Simba Sports wafanye mazoezi katika uwanja huo. Lakini ikikuja kutokea, mabouncer waliendelea kuwa na msimamo wao ule ule pamoja na meneja kwamba Simba hawatafanya mazoezi siku hiyo. Simba kwa sababu walikosa haki ya kikanuni ya katiba ya soka la Tanzania kwamba wanatakiwa wafanye mazoezi katika uwanja huo siku moja kabla ya mchezo, wakatoa taarifa kwa umma ambayo ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo. Lakini dhana kubwa katika barua hiyo, walikuwa wanagomea mchezo ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Young African. Taarifa kwa umma ya Simba Sports ilikuwa inasema, Simba Sports Club imesikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana dhidi ya timu yetu kuelekea mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Yanga, Simba ikiwa timu ngeni. Kwa mujibu wa kanuni namba 17 ibara ya 15 kanuni za ligi kuu bara, timu ngeni ina haki ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi angalau mara moja kabla siku ya mechi katika muda tajwa wa mchezo husika. Kwa makusudi Simba imenyimwa haki hiyo licha ya kufika uwanjani katika muda husika. Katika sintofahamu hiyo, Simba iliarifiwa na meneja wa uwanja kuwa hana maelezo ya kuruhusu mazoezi kufanyika bila maelezo ya kamishna wa mchezo. Pamoja na kamishna wa mchezo husika kufika, mabouncer wa klabu ya Yanga walivamia msafara wa Simba huku wakiendelea na vurugu na kuzuia msafara wa Simba kuingia uwanjani kufanya mazoezi. Jitihada za Simba kupata ufumbuzi wa changamoto hiyo hazikuzaa matunda kwa zaidi ya masaa mawili kabla ya Simba kuondoka eneo la nje ya uwanja kwa sababu za kiusalama ambazo zimerekodiwa kwa ajili ya ushahidi. Wanaendelea kwa kusema, kufuatia ukiukwaji huo wa taratibu za mchezo, Simba haitoshiriki mchezo husika na haki zote zimehifadhiwa. Simba inahimiza kuchukuliwa kwa hatua stahiki dhidi ya wahusika wote wa sakata hili. Bana, hilo ndilo sakata ambalo limetokea kati ya Simba Sports TFF dhidi ya Young African na mpaka mchezo kuto kuchezwa. Lakikumbushe, huu ni uchambuzi wa Shafii Dauda. Lakini pia baadaye bodi ya ligi nao wakaja na taarifa ambayo inasomeka hivi kutokana na mchezo huo. Baada ya taarifa ya Simba Sports, bodi ya ligi wanakuambia, taarifa kwa vyombo vya habari. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha leo Machi 8, 2025 ilipitia shauri la klabu ya Simba kuzuiwa kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo namba 184 wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club, uliopangwa kufanyika kwenye uwanja huo leo kuanzia majira saa 1:15 usiku. Katika shauri hilo, klabu ya Simba iliandikia barua bodi ya ligi kueleza kuhusu tukio tajwa hapo juu,
huku pia ikieleza nia yao ya kutoshiriki mchezo huo kwa sababu imezuiwa kutumia haki yao ya kikanuni kama ilivyoainishwa kwenye kanuni na ya 17 ibara ya 15 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Na baada ya kupokea barua hiyo, bodi ya ligi iliwaagiza maofisa wake wa mchezo ambao walishuhudia tukio hilo kutuma taarifa ya tukio hilo haraka ili hatua zinazostahili ziweze kuchukuliwa, ikiwemo kuitishwa kwa kikao cha dharura cha kamati ya utendaji na usimamizi wa ligi. Taarifa inaendelea kwa kusema, baada ya kupitia taarifa mbalimbali zikiwemo za maofisa wa mchezo na vyanzo vingine, kamati ilibaini kuwa klabu ya Simba wakati ikielekea kutumia haki yake iliyoainishwa kwenye kanuni namba 17 ibara ya 15 ya ligi kuu haikuwasiliana na ofisa yeyote wa mchezo, timu wenyeji wala mamlaka ya uwanja kuhusu nia ya kufanya mazoezi katika uwanja huo ili maandalizi ya kanuni yafanyike. Katika taarifa hizo, kamati ilibaini pia kuwa walinzi ambao baadhi walifahamika kwa sura kuwa ni klabu ya Yanga walishiriki tukio la kuzuia basi la klabu ya Simba kuingia uwanjani kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 ya ibara ya 15 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kwa sababu pia bodi ilipokea taarifa ya ofisa usalama wa mchezo ambao imeainisha matukio kadhaa yaliyoambatana na tukio hilo la klabu ya Simba kushindwa kufanya mazoezi na kwamba baadhi ya matukio yalihitaji uchunguzi ambao hauwezi kukamilika kwa wakati. Bodi ya ligi kupitia kamati yake ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu imeamua kusitisha mchezo tajwa hapo juu kwa mujibu wa kanuni namba 34 ibara ya kwanza kifungu cha kwanza na cha tatu ya ligi kuu kuhusu kuahirisha mchezo ili kutoa nafasi ya kupata taarifa zaidi zitakazosaidia kufanya maamuzi ya haki. Bodi itatoa taarifa kamili kuhusiana na tukio hilo na kutangaza tarehe ya mchezo huo mapema iwezekanavyo. Taarifa ya bodi ndivyo ambavyo inasema, lakini hilo likaja likamuibua Shafi Dauda Digala, mchambuzi mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania akitokea Clouds Media Group juu ya sakata hilo. Yeye anasema nini? Yeye anakuambia Tanzania ina bahati ya kuwa na ligi yenye ushindani na yenye mvuto wa kibiashara. Kama hakuna mtu wa kusafisha hali ya sasa, mediocrity itaendelea kutawala. Suluhisho linapaswa kuwa, suluhisho juu ya hayo yote ambayo yametokea katika mchezo wa Kariakoo Derby. Anakuambia moja, FIFA ichukue hatua kali kwa TPLB, Tanzania Premier League Board, bodi ya usimamizi wa ligi Tanzania na mamlaka za soka nchini, wote wanaosimamia mpira. Yafanyike mageuzi ya utawala wa soka na kuhakikisha viongozi wanakuwa na sifa rasmi za kiutawala, hasa wa mpira. Mpira uongozwe na watu wa mpira. Hii ni kuanzia ngazi za juu, virabu hadi chini kabisa. Vyombo vya habari virudi kwenye msingi wa kuhabarisha, kuelimisha, kukosoa, kuburudisha inapobidi na uchambuzi wa kweli badala ya ushabiki. Mashabiki waache ushabiki wa kipofu na waweke shinikizo kwa mamlaka za soka kuboresha hali ya ligi. Kwa sasa Tanzania imefika mahali ambapo mediocrity imehalalishwa. Mashabiki, viongozi, vyombo vya habari na hata baadhi ya wachezaji wanaishi ndani ya mfumo uliooza, lakini hakuna anayepiga kelele kwa nguvu ya kutosha. Ni wakati wa kufanya mabadiliko na hilo halitafanikiwa kama sote tutaendelea kufumbia macho uozo uliopo. Mpira wa Tanzania unahitaji mabadiliko ya kweli na sasa ndio wakati wa kufanya hivyo. Digala was here. Shafi Dauda amemaliza hivyo uchambuzi wake kuhusu tukio la Kariakoo Derby ambapo Young African na Simba mchezo umeshindwa kuchezwa kwa sababu ambazo hazina msingi sana, kwa sababu ambazo sio rasmi sana katika ligi yetu.